Mabibi na mabwana, hamjambo. Karibu katika mazungumzo yetu ya leo ambayo yatakuwa katika lugha ya Kiswahili. Kuweza kuona vile ambavyo tunakaweza kuendeleza mambo ya mapatanisho katika lugha ya Kiswahili. Hili zungumzo la leo tuko nao siku ya Alhamisi Oktoba mosi, mwaka wa 2020. Yule ambaye atakuwa anatuongoza katika mazungumzo yetu ya leo, anaitwa mpatanishi Jean Amiri. Karibuni. Mabibi na mabwana, karibuni na hamjambo. Leo Alhamisi tarehe mosi ya Oktoba mwaka wa 2020, tutakuwa na mazungumzo kuweza kujaribu kuelewa mambo ya mapatanisho na vile ambavyo tunaweza kuendeleza mapatanisho katika lugha ya Kiswahili. Katika kuanza, tutaweza kuanza kwa wimbo wetu wa taifa katika lugha ya Kiswahili. E Mungu, nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Karibuni tena, mabibi na mabwana. Yule ambaye atakuwa anazungumza nasi leo ni mpatanishi Jean Amiri. Jean Amiri ni mpatanishi aliyeidhinishwa na ni mshauri wa masuala ya maendeleo. Kwa miaka mingi, Jean amekuwa akijishughulisha na masuala ya amani na utatuzi ya mizozo katika nchi mbalimbali zikiwemo Kenya, Ghana, Uganda, Sudan Kusini, Malawi, Zimbabwe na Afrika Kusini. Karibu sana, Jean. Jean, karibu sana. Asante sana, Sarah, kwa kunikaribisha. Nashukuru sana kwa kunipa nafasi hii ili tuweze kuzungumza mambo ya upatanisho. Nashukuru. Asante sana. Jean, nafikiri fursa imefika yako. Unaweza kuendelea, tafadhali. Aha. Asante. Asante sana. Siku ya leo, tutazungumzia masuala kadhaa kuhusu upatanishi. Katika mazungumzo yetu, tutashughulikia mambo ambayo yatatuwezesha kuelewa upatanishi ni nini na vile wapatanishi na wanaohusika hufanya mapatanisho. Tutachanganya kuzungumza kwangu na pia kuweka slide ndio kila mmoja wetu aweze pia kuona yale ambayo tunazungumzia. Hivyo Sara atatusaidia katika haya masuala ya teknolojia na mtandao. Kwanza tukipenda kuzungumzia lengo la upatanishi kama tunavyoona pale tumeandika, lakini ingekuwa vyema tujiulize
sababu gani inatufanya tuwe na upatanishi. Upatanishi huja kwa sababu watu wanakuwa na migogoro au mizozo au kutoelewana. Na haya ni mambo ambayo hutokea kwa sababu ya hali ya ubinadamu wetu. Panapo mahusiano au uhusiano wowote wa watu wawili au wengi, migogoro huzuka kwa sababu watu pengine wanakosa kuelewana au wanaelewana visivyo. Hivyo ndo upatanishi unaingilia pale, kwa sababu itakuwa ni lazima kila binadamu awasiliane na mwenzake. Hivyo mizozo migogoro ikiweko inalete tofautiano na shida. Basi ndio upatanishi unakuwa wa muhimu sana sana katika jamii. Tunajua migogoro na mizozo haiishi katika jamii, lakini inashughulikiwa inapotokea. Na ndio linakuwa basi ni jambo la muhimu sana tuweze kuelewa vile tutashughulikia mambo ya mizozo na migogoro, hasa kupitia upatanishi. Hii leo tuko na tumeanza kama alivyosema Wangari, tumeanza msururu wa upatanishi kwa lugha ambazo tunazielewa sisi wenyewe, lugha asilia. Na ndio tumeanza na Kiswahili. Hivyo leo hii tunayo malengo ambayo ni kutumia lugha ambazo tutazielewa, lugha ambazo tunazifahamu, na lugha ambazo ni za zitatufanya tujiamini katika haya masuala. Hivyo tukizungumzia mizozo katika jamii inakuwa ni jambo la maana. Na ndio tunaangalia muktadha wa jamii na mizozo na migogoro. Tukiendelea, kuna mbinu nyingi ambazo zinatumika katika kushughulikia masuala ya mizozo na migogoro katika jamii. Mbinu hizi ni nyingi na ni tofauti. Na hizi mbinu ni kama: moja, mbinu ya kunyamaza. Yani mtu awe tu kimya, anyamaze. Pili, majadiliano. Watu wajadiliane mzozo unapozuka. Au tatu, iwe ni ile mbinu ya uamuzi, ile ambayo kwa kimombo inaitwa arbitration. Au mbinu ingine pia iwe ni ile ya mashtaka au uamuzi wa mahakama. Alafu pia kuna mbinu ya upatanishi. Sasa hizi mbinu, tukisema mbinu tano, ndio mbinu kabisa kabisa ambazo zimekubaliana
watu wanasema hizi mbinu zitasaidia katika kutatua mizozo na migogoro katika jamii. Kuna mbinu ingine ambayo watu hutumia lakini haikubaliki, lakini bado tunaiona ikitumika. Mbinu ya vita. Watu wanasema wacha tu onane na wanapigana. Hiyo tunasema haifai katika jamii. Majuzi nilikuwa nikizungumza na wanafunzi ambao wanajifunza masuala ya amani. Na nikawauliza kuhusu mbinu. Wakaniambia wanaona hii ya vita hii ni mbinu inayofaa. Nikawauliza kwa nini? Na nikawaambia waende wafanye utafiti ndio wakirudi tujadiliane kwa kina. Wakarudi wakasema utafiti wao umeonyesha ya kwamba katika jamii watu wakionana na wapigane mzozo inaisha, kwa sababu yule ambaye atamweza mwenzake huyo yuko na nguvu, basi mwenzake atamheshimu. Hiyo inamaanisha ya kwamba ule mzozo ulikuweko utaisha, kwa sababu sasa onana, wamepigana na wameheshimiana, kwa sababu kama Waswahili wasema mwenye nguvu mpishe. Lakini hiyo haileti suluhu, kwa sababu yule mnyonge atasubiri na yeye apate nguvu arudi. Hivyo mzozo haujasuluhishwa. Vile kumefanyika umewekwa kando, alafu keshoe utarudishwa. Basi katika hizo mbinu tunaona ya kwamba upatanishi ndio mbinu ambayo inafaa zaidi, kwa sababu zile zingine kama kuwa kimya, majadiliano, uamuzi, mashtaka na mahakamani kule, haileti ile suluhu ya kuwa pamoja, kuzungumza na kujadiliana, alafu kuelekeza kuendelea mbele watu wakijua ni la muhimu, kwa sababu binadamu ni lazima watapatana. Na ndio siku ya leo tutajishughulisha hasa na hii mbinu ya upatanishi katika kutatua migogoro na mizozo katika jamii. Tunasema upatanishi ni mchakato. Upatanishi ni mchakato. Sio tukio au mkutano tu, watu waje waende. Ni mchakato ambao unahitaji hatua fulani. Yani ikawa ni mwendo. Watu wanaanza safari ili waweze kuafikiana. Na ndio tunasema kila hatua katika upatanishi ni muhimu, kwa sababu inaelekeza wahusika katika lengo la kupata suluhu. Upatanishi una kanuni zake na taratibu zake. Hivyo ni jambo ambalo linahusu wale wahusika ambao wako na mgogoro au mzozo, na yule mpatanishi ambaye ni mteule
ambaye ameidhinishwa. Sasa yule mpatanishi huja pale kama ambaye anaunganisha wale ambao wanahusika na mzozo, ana saidia mazungumzo ya wale ambao wanahusika yatekelezwe ndio waweze kupata suluhu mwafaka na waweze kuendelea. Hivyo kazi au jukumu la mpatanishi linakuwa kuhakikisha ya kwamba mawasiliano yako. Hivyo jambo la kwanza kabisa, wahusika wakikubali ya kwamba watatumia upatanisho ndio waweze kupata suluhu kwa mzozo walionao au mgogoro walionao, basi yule mpatanishi yualikwa. Akialikwa, anaanzisha sasa mawasiliano kati ya wale wahusika. Na wanafanya mpango ndio wajue watakuwa na kikao lini na vipi. Miezi kadhaa iliyopita tulikuwa tunaandaa vikao ambao watu walikuwa wanakuja wanakutana. Lakini sasa mambo yamebadilika kwa sababu ya corona, vikao vinaandaliwa kupitia kwa mtandao. Hivyo pia ni vikao na upatanishi unaendelea pia katika mitandao na imekubalika. Basi mpatanishi kwa makubaliano na wahusika wa wale ambao wako na mgogoro mzozo wanapanga kikao. Huwa kuko na vikao mara mbili. Sana vikao mara mbili. Kikao cha kwanza huwa ni kikao kinachojumlisha wote ambao wanahusika na mzozo au mgogoro. Hivyo tunakiita kikao cha pamoja. Wote wanakuja pale na mpatanishi akiweko. Kikao cha aina ya pili ni kile kikao ambacho ni cha kipekee. Kikao ambacho kimetengwa cha wahusika kuzungumza na mpatanishi kwa kipekee. Ikiwa kuna wahusika wawili, kila mmoja anapewa nafasi ya kuzungumza na mpatanishi wakiwa peke yao. Hiki kikao ambacho kinaitwa caucus kinakuwa ni kikao maalum, kikao kilichotengwa ili kumwezesha mhusika aweze kuongea, kujieleza na kumpa mpatanishi nafasi ya kuweza kuelewa mgogoro na mzozo na pia kuweza kuelewa kwa undani yanayohitajika. Hivyo katika upatanishi, hivi vikao vinakuwa ni vya muhimu kwa sababu ni vikao ambazo vinamsaidia wanaohusika kuweza kutatua migogoro yao.
Hivo, mpatanishi akishaandaa hizi vikao na kuwaleta wahusika pamoja, wanaanza mawasiliano. Hizi ni hatua, kumbuka. Mawasiliano. Sisi tunajua wakati mwingi kukiwa na mizozo migogoro, hata watu wanakosa kuwasiliana, wanakosa kuzungumza kwa pamoja. Hivo upatanisho unasaidia kuleta mawasiliano. Alafu sasa wakiwasiliana, wanapiga hatua. Kwa sababu hapo ndio watajua ni vipi ambavyo watatatua yale ambayo wako nayo. Kujadiliana katika upatanishi hufanywa kwa ungwana, na kuna taratibu zake. Mpatanishi huwa anawajulisha wahusika jinsi ya kuongea wakiwa pamoja na kujadiliana. Ndio isiwe ya kwamba kuna mtu anatumia maneno ambayo si ya kisawasawa, au maneno makali makali ya kumchoma mwenzake, au kukosa kuongea kwa ukweli. Hivo, kanuni hii ya upatanishi ina kubaliana kwamba wahusika wanaelezwa na mpatanishi vile watajadiliana. Ndio wanaambiwa katika kikao hiki hakutakuwa na kurushiana maneno. Tutaongea kwa ungwana. Tutaongea kwa heshima. Mmoja akiongea, mwingine asikize. Akimaliza kuongea, anampa na yule mwingine nafasi. Na yeye anaendelea. Pia, wanakubaliana kwa mfano. Jambo la muhimu. Ya kwamba yote ambayo yatasemwa katika kikao kile, yatabaki pale. Watu hawataenda kwenda kusema huko kwa wenzao. Ya kwamba tulikuwa pale, huyu akasema hivi, nikashtaki mimi, sijui nikasema lile. Hii inakuwa ni jambo la muhimu sana. Ndio watu waweze kuelewana wakiwa wanalenga kwenda mbele. Kumbuka katika upatanisho, tunasema kunayo kesho. Hivo binadamu lazima wasuluhishe mizozo yao, kwa sababu kesho watakuwa wanahusika na jambo moja au lingine. Haya, hatua ya mwisho inakuwa ni ile ya kutamatisha kikao. Kutamatisha kikao inamaanisha wale wahusika watakuwa na makubaliano fulani. Na haya makubaliano watakuwa wameachukulia kwa uzito wenyewe, watasema hivi ndio tumekubaliana. Ni muhimu kuelewa ya kwamba katika upatanisho, kwa sababu watu wanakuja kwa upatanisho kwa hiari yao, hawalazimishwi. Hivo, wanakubaliana pia kwa hiari yao. Ikiwa watakubaliana, wawe na makubaliano ambayo yataandikwa na waweke sahihi.
wakisema siku ya leo tumekubaliana ya kwamba huu mzozo tumeutatua hivi. Ikuwa walikuwa na mzozo wa shamba mpaka ulikuwa haujulikani, na wamekubali sasa mpaka watarudisha mahali ulikuwa, basi wataandika mpaka ulikuwa hapa, tumekubali utakuwa hivi. Pia wanaweza kukubaliana kuto kukubaliana, waseme tumekubaliana ya kwamba hatuwezi kukubaliana kwa sasa, hivyo tumeamua pengine tungoje miezi miwili tutafakari, alafu turudi tena tuendelee na upatanisho. Au waseme tunaondelea, hatuwezi kuendelea, pengine sasa itabidi twende mahakamani pengine. Hivyo makubaliano yanaweza kuja kwa njia kadhaa. Lakini yale ambayo huwa watu wanaomba wapate ni yale ya kupata suluhu, kukubaliana na kuyaandika yale yamekubaliana, ndio waweze pia kuatia sahihi, wawe wakiyaangalia na kuyatekeleza. Hivyo madhumuni ya upatanishi ni gani? Ndio tunasema ni kusuluhisha, kuleta suluhu. Pili, nasema ya upatanisho unaleta uhusiano na pia unajenga dhamani na unaongeza mapato kwa wale ambao wanahusika. Pia unaongeza chaguo, kwa sababu watu wakijadiliana mtu anaweza kuchagua yale ambayo anayahitaji. Pia mtu huwa ni yeye anajituma yeye mwenyewe, halazimishwi. Alafu pia yana manufaa kwa wanao husika, na ndio inakuwa jambo kweli la maana sana. Hivyo tukiangalia hayo madhumuni hayo ya upatanishi, tunaona ya kwamba huu mchakato wa upatanishi hauwezi kuendelea bila lugha ambayo inaeleweka. Na inakuwa ni jambo la muhimu sana kuwa na lugha ambayo watu wanaelewa, na lugha ambayo inawawezesha kujadiliana. Sisi wote tunajua umuhimu wa upatanishi. Na ni muhimu tuangalie mbinu ambazo zinatumika katika upatanishi. Katika hizo faida ambazo tumesema za upatanishi, mbinu ni kadhaa. Kunazo mbinu za jadi ambazo ni mbinu zimekuwa zikitumika
na pia zinasemekana zikiwa ni mbinu kuu. Mbinu za tathmini, watu waongee, waweze kutatua yale ambao wako nayo. Kila jamii ya Kiafrika, hata zile jamii zingine, zilikuwa na mbinu zake za kutatua migogoro na mizozo. Kulikuwa na pengine kundi la wazee ambao wamekomaa kimiaka, wameona mengi, wameishi kwingi, wameenda kwingi. Hao walikuwa wanahusika kwa sababu walikuwa wanajua tamaduni za jamii, na walikuwa wameaminika ya kwamba hao wataweza kutatua mizozo. Sasa walikuwa na mbinu walikuwa wanatumia, na hizi mbinu zinatumika mpaka leo. Ngine mbinu za kusikiza, alafu kujua shida ya mzozo uko wapi, ndio waweze kutatua huo mzozo. Pia kuna mbinu ya upatanishi ambazo zinaitwa mbinu mpya. Hizi ndio mbinu ambazo tunazitumia sasa, kwa sababu ni mbinu ambazo ziko na kanuni na taratibu zake. Mbinu ambazo zimekubalika kiulimwengu na pia zimehidhinishwa. Ni mbinu ambazo ziko katika maandalizi yote ya upatanishi, na zinaambatana na mikataba ya kimataifa na sheria za nchi. Hivyo hizi mbinu mpya ndizo zinamwezesha mpatanishi kuhakikisha ya kwamba kikao chochote kile cha upatanisha kinaelekezwa kulingana na taratibu. Wahusika wakija, wataketi vipi? Wataongea vipi? Nani ataongea kwanza? Watapewa muda gani? Kutakuwa na muda wa kikao cha kipekee, yani ile caucus. Makubaliano yatafanyika vipi? Yataandikwa vipi? Yatawekwa sahihi? Nani mwingine atashiriki katika vikao hivyo? Tunajua kwamba wakili wa mhusika anaweza kujumuisha katika kikao, aje pale, lakini si yeye atakuwa anajadiliana. Wale watakuwa wakijadiliana ni wale wahusika katika ule mzozo. Wakili anakuja pale ili, kwa mfano, mhusika anaweza kutaka kuuliza jambo fulani kabla ya ye mwenyewe kusema angetaka kuendelea na hilo, kwa sababu pengine linaweza kudhuru jambo fulani au fulani ambalo angetaka usaidizi wa wakili. Lakini wakili akiwa pale katika kikao, yeye si mpatanishi. Yeye huja pale kama ambaye ni mdadisi. Hivyo ni jambo la muhimu sana ya kuelewa hizi taratibu, kwa sababu hizi ziko katika hizi mbinu mpya. Na ndio hizi mbinu za upatanishi zinakuwa muhimu sana, na ndio wapatanishi, lazima kila mpatanishi kabla ya kuidhinishwa anafaa kusomea masuala ya upatanishi, ndio apate
elimu ya kutosha na mbinu, kuelewa mbinu za upatanishi. Linakuwa ni jambo la muhimu sana. Hivo, mpatanishi anazichukua zile hatua ambazo tulikuwa tumezungumzia hapo, hapo awali. Ndiyo kuhakikisha anafanikisha upatanishi akitumia hizo mbinu. Haya, sasa acha tuangalie hizi hatua, tukiangalia vile wasomi wanasema. Taratibu zifuatazo zimeonekana ya kwamba ndizo zinawezesha upatanishi kuafikia suluhu ya mzozo. Ndiyo tuko na hii meza ambayo tutaandaliwa na dada yetu Sara pale, ndiyo tuweze kuona ni vipi ambavyo muandalizi na wahusika wana wanajiandaa. Hivyo kwanza tunasema kuna ile hatua. Mbuka tulikuwa tunasema tumesema ya kwamba upatanishi ni mwendo ambao unachukua hatua kadhaa. Sasa tunataka tuangalie hizo hatua, ni nini kinafanyika pale na kinafanyika vipi na matokeo yake ni gani. La kwanza ni kuja pamoja. Kuja pamoja. Vile hii inaitwa nyota. Nyota ya upatanishi. Watu wakija pamoja, wahusika, ni nini inafanyika? Wanaanza kujieleza. Ndio waweze kuendelea na mapatanisho. Hapa matokeo yanakuwa ni wao kuweza kujiamini ya kwamba wanaweza kutatua migogoro au mizozo ambayo wako nayo. La pili ni kufungua kikao. Kikao huwa kinafunguliwa na mpatanishi anawahakikishia wahusika ya kwamba yale ambayo watakuwa wakizungumza na yale ambayo watakuwa wakiyatafuta katika upatanishi yatawezekana, kwani upatanishi kikao cha upatanishi kina usalama na yote ambayo yatasemwa pale yatakuwa ya ni ya wale ambao wanahusika, si ya wengine ambao wako nje. Alafu hatua nyingine ni kuwasiliana. Wenyewe wanazungumza, huyo anazungumza, mwenzake anazungumza, wanawasiliana. Na hapo wanawasiliana kama tulivyosema kwa ungwana, na wamepewa tayari kanuni za kuwasiliana. Hivyo linakuwa ni jambo kila mmoja ana
jieleza. Na wanajadiliana. Kwa mfano, ikiwa ni mgogoro wa kijamii, wa familia, kundrathi. Ikiwa ni mgogoro wa familia, moja aseme, pengine wako na watoto wawili. Na ikiwa wako na watoto wawili, moja angetaka pengine kukaa na moja na mwingine akae na mwingine. Hivyo atasema, mimi ningetaka kukaa na wote wawili. Yule mwingine aseme hapana, mimi niachie na mimi moja. Ha. Alafu ndio watasema hapana. Hatutaki hawa watoto wakose kukaa pamoja. Ni vizuri wakae pamoja, ndio tuwalee wakiwa pamoja, wakiwa ndugu, ndio waweze kuwa na uhusiano wa karibu. Hivo, watajadiliana na wakubaliane. Hivo matokeo katika kujadiliana ni ubunifu na uwazi. Watu wana ubunifu na pia inaleta uwazi kwa sababu watu wana ongea. Alafu la mwisho pale ni kutamatisha. Tamatisho kama tulivyosema, watu wanakubaliana. Wanakubaliana wanakuwa na maamuzi ambayo wanayafanya. Na hayo maamuzi ndio yanawawezesha waweze kuandika ni yapi ambao wamekubaliana. Wanakubaliana yale ambao watafanya kuendelea mbele. Kwa sababu upatanishi unaganga ya leo na yajayo. Ili watu waweze kuendelea wakiwa na uhusiano. Hivo matokeo yanakuwa ni maamuzi ambayo yanawafaa wahusika. Hivo ndio ningesema kwa kifupi kuhusu taratibu za hatua ambazo zinapigwa kupitia wasomi ambao wametupa hii nyota ya upatanishi. Tukiendelea na kuangalia matumizi ya upatanishi. Upatanishi unatumika katika migogoro au mizozo ya aina gani? Na kwanza, kuna migogoro ya kifamilia. Migogoro ya kifamilia. Ya, hiyo ni migogoro ya kila siku. Ha, watu wanaishi pamoja kwa familia, nyumba moja, au kwa boma moja. Hawakosi. Ha? Hawakosi migogoro. Kutoelewana, kutoafikiana. Hivo upatanishi una matumizi yake pale, unatumika kwa masuala haya ya kijamii. Matumizi ya pili ni katika biashara, upatanishi wa kibiashara. Tunajua ya kwamba katika hali ya kufanya biashara, watu wenda wakakosa kuelewana kwa sababu moja au ingine. Wamepiga mahesabu ya pesa, wanaona zimekosa kuingia hapa. Ama mtu anapewa kandarasi na inakosa kutimizwa. Hivo, upatanishi unaingia pale. Unakuwa ni wa muhimu. Na tatu, ni katika kimataifa. Tunajua kwamba
kuna mipaka. Mpaka wa nchi moja, nchi jirani. Wakati mwingine, watu wanavuka kutoka sehemu hii kwenda ile nyingine. Pengine kuna madini upande huu ya, na upande ule mwingine. Pengine kuna masuala mengi. Bawa la maji linachimbwa upande huu, linazuia maji kwa kutiririka upande ule mwingine. Sasa haya nakuwa ni masuala ya kimataifa. Na ndio upatanishi unaingilia pale. Masuala ya familia, mizozo na migogoro katika familia, inalete pia mizozo na migogoro katika jamii nzima. Unakuta jamii moja inazozana na kwa undani. Vile familia inazozana kwa undani, pia nayo jamii inazozana kwa undani. Alafu pia unakuta jamii moja inazozana na jamii ingine. Hivo, mpatanishi anahitajika pale. Ndio aweze kusaidia hizi jamii ziweze kuelewana. Vile tu mpatanishi amfanya kwa, kwa familia. Na pia katika kimataifa. Tunakumbuka Kenya mwaka wa 2008 kukawa na mizozo ya kisiasa, na ikabidi wapatanishi wa kimataifa waje Kenya. Na tunakumbuka marehemu mpatanishi mkuu, mpatanishi wa kimataifa, Daktari Kofi Annan alikuwa anazingatia haya mambo katika nchi yetu, na tukaweza kuafikiana. Kumekuwa na mizozo ya kimataifa katika nchi jirani ya Sudan na Sudani kusini. Hivo, upatanishi una umuhimu sana katika masuala yote ya jamii, masuala ya mizozo, migogoro, na masuala ya kudumisha amani katika jamii. Tunajua binadamu anafanya mengi. Hivi sasa kuna mizozoro ambayo inazuka ya kimataifa, ya kijamii na ya familia kwa sababu ya mitandao. Mtu yuko kwa mtandao Nairobi anawasiliana na mtu yuko kwa mtandao China, yuko kwa mtandao Ubelgiji, na mzozo unazuka. Haya ndio masuala ambayo upatanishi sasa unaanza kupata umaarufu katika kusaidia kusuluhisha haya mambo. Tunasema binadamu hupatana kila mahali. Milima tu ndio haipatani. Sasa tuangalie masuala ya makubaliano ya upatanishi. Makubaliano ya upatanishi yakiafikiana, tunasema upatanishi umetamatisha. Na hilo ni jambo la muhimu kwa sababu wahusika hukubaliana kuhusu mafanikisho na hufafanua maudhui wao wenyewe, na inakuwa ni jambo la muhimu. Tukiendelea na kumalizia, tutaangalia faida ya upatanishi.
faida ya upatanishi. Faida ziko chungu nzima za upatanishi. Lakini kwa haraka sana, nitasema hivi. Kama wanasaikolojia wanavyotueleza, ya kwamba kila binadamu anahitaji kuwa na wenzake. Kuwasiliana na wenzake. Hakuna binadamu ambaye anaweza kuishi pekee na aishi akiwa kwa hali ya kisawa sawa. Kwa muda anaweza, lakini siku maishani. Na kwa sababu hii, basi inabidi migogoro na mizozo ikitokea isuluhishwe ndio binadamu aweze kuishi kama wanasaikolojia wanasema kwa hali ambayo ni ya afya. Afya ya akili, afya ya hisia na afya ya mwili pia. Hivyo nakuwa ni jambo la muhimu. Hivyo ndo tunaangalia hizi faida za upatanishi na kusema hivi. La kwanza, faida kuu ni kwamba wahusika hudhibiti mambo wao wenyewe. Yani wao ndio wanahusika na wanaangalia ni yapi ambayo yatafanyika. Hatua zitapigwa vipi? Taratibu. Mwendo utakuwa ni wakasi, mwendo utakuwa ni wakinyonga, utakuwa ni wakatikati, paka wapate suluhu. La pili, kuna usiri. Katika upatanishi, yale mambo ambayo yanasemwa pale, kulingana na kanuni za upatanishi, ya ni mambo hayatoki nje, yanakuwa ni ya wale ambao wanahusika katika ule upatanishi, kikao kile cha upatanishi. La tatu tunaweza kusema, upatanishi huleta matokeo ya haraka. Kila mmoja wetu anaelewa, kwenda mahakamani inachukua muda mrefu kuweza kupata suluhu. Kwa sababu kesi ni nyingi mno na walio mahakamani, awe ni jaji pale, anashughulikia hizo zote na ni lazima basi zitaenda kwa muda ambao sio wakasi ukilinganishwa na upatanishi. Upatanishi una chukua muda ambao sio mrefu kama vile mahakama inachukua muda. Hivyo huleta matokeo ya haraka. La nne pia, gharama ya upatanishi huwa ni ya chini ukilinganisha na yale mengine, mbinu zingine ambazo zinatumika katika kutatua migogoro au mizozo. Hivyo nakuwa pia ni jambo la muhimu kwa sababu si kila mtu anaweza kupata fedha za kumlipa wakili. Na unajua ni lazima wakili watalipwa. Na upatanishi umekuwa wa maarufu sana. Kuna mawakili wengi ambao wanafanya upatanishi. Kwa sababu pia wao wanaelewa faida za upatanishi. Na pia wanataka kusaidia jamii. Ndio pia hizi kesi ziko kotini zinachukua muda mrefu ziweze kusuluhishwa na jamii iweze kuendelea kwa haraka sana. Hivyo hayo ni manufaa. La tano, manufaa kwa sababu gharama iko chini. La tano ni kuwa upatanishi huwafaa wahusika. Wale ambao wanahusika inawafaa wao, wanapata hizi faida zake. Kwa sababu wao wenyewe wanaamua, wanakuja kwa hiari yao, wanafanya mawasiliano
na wanaweza kujadiliana na kutamatisha yale ambayo wamekubaliana. Pia faida ingine ni kuwa upatanishi hudumisha mawasiliano. Mawasiliano ya muhimu. Na tunajua kuwa watu wanafanya kazi pamoja, wanaishi pamoja, wana uhusiano wa aina moja ama nyingine. Hao watu wataendelea na maisha wakiwa na uhusiano. Hivyo nakuwa ni jambo la muhimu sana kudumisha ule uhusiano. Na upatanishi unadumisha uhusiano. Kwa sababu upatanishi, kama tulivyosema awali, unatambua binadamu katika ile hali yake ya ubinadamu, ile hali ya kutaka kuishi na wenzake, lazima atakuwa na uhusiano na wenzake. Kama alivyosema msomi Abraham Maslow alipo unda ule usomi wake miaka ya 90 na 40 hivi, akasema binadamu huwa yuko na mahitaji muhimu. Na akasema mahitaji ya muhimu sana, ile ya kwanza ni ile ya binadamu kuweza kuishi, na kuweza kuishi apate chakula, apate hewa, apate kunywa, na apate kuwa na kikao ambacho ni sawa kama nyumba hivi. Na akasema la pili la muhimu ni binadamu kuweza kujihusisha na wenzake, kuwasiliana na wenzake, kukaa na wenzake, kwa sababu hilo ni jambo la muhimu sana katika maisha ya binadamu. Na ndio faida kubwa ambayo upatanishi unapatia watu katika jamii. Hivyo, kwa kifupi, tunaweza kusema ya kwamba upatanishi ni wa muhimu sana katika jamii. Upatanishi unawezesha watu kutatua mizozo na migogoro kwa njia mwafaka kabisa, na njia ambayo itawawezesha kuendelea mbele wakiwa na amani na wakiwa wameridhika. La mwisho kabisa siku ya leo ni maswala ya mpatanishi anapatikana wapi. Pengine kuna mtu anajiuliza, tampata mpatanishi wapi? Tumesema mpatanishi amesomea maswala ya upatanishi. Ndio tunasema mpatanishi aliyehidhinishwa. Huyo mpatanishi au ateuliwe. Na mpatanishi anaweza kuwa ni mpatanishi wa kibinafsi ambaye anashughulikia masuala ya upatanisho. Hivyo anaweza kuitwa naambiwe tuko na huu mzozo, tuko na huu mgogoro, tunaomba upatanishi. Basi akaja pale na akaandaa kikao na upatanishi una ukaendelea. Pili, kunao wapatanishi ambao wanapendekezwa na mahakama. Nchini Kenya na nchi zile zingine pia, mahakama inapendekeza wapatanishi waweze kushughulikia masuala fulani
ambayo yamewakilishwa kotini ama kwa mahakama. Hivyo wale ambao wamependekezwa wahusika wanajulishwa, alafu upatanishi nao unaendelea. Watatu pia anaweza kuwa ni mpatanishi ambaye amependekezwa na serikali. Tunajua kwamba katika jamii kuna machifu kwa mfano ambao watu hupeleka shida zao kwa machifu. Hao nao wanapendekeza mpatanishi. Pia katika masuala mengine yote ya kiserikali, kuna pengine ni masuala ya watoto. Unakuta kuna wale ambao wanaenda katika wizara ambayo zinashughulika na mambo ya kijamii. Na wanaambiwa tungependekeza haya mambo, muende kwa upatanishi. Ndiyo muweze kupata upatanisho. Hivo, serikali inapendekeza wapatanishi. Na wa mwisho, mpatanishi anaweza pia kupatikana akiwa amependekezwa na jopo la taasisi fulani katika mashirika au katika mahali ambapo watu wameajiriwa, yani kukua na mizozo ya kikazi. Pia tunaona pia katika masuala ya kisiasa, kama tunavyo huku nchini Kenya, katika sheria ya vyama vya kisiasa na mizozo ambayo inahusu mambo ya kisiasa, kuna sheria ya kwamba kila chama cha kisiasa kiwe na kifungu cha kutatua migogoro. Na hapo ndio unaona ya kwamba sheria tulizo nazo, hata katiba yetu inakipa kipaumbele upatanisho, kwa sababu inaelewa au inaujua umuhimu wa jamii kutatua migogoro na mizozo kupitia njia mwafaka. Na hii njia mwafaka ni upatanishi. Nitakomea hapo katika mazungumzo yetu ya leo, lakini ningependa kulipa hili jambo la lugha uzito nikimalizia kwa kutumia maneno yaliyoimbwa na msanii aliyebobea, anaitwa Idi Azizi. Idi kaimba, watu wanapokutana bila lugha watakwama. Hivo, watu wakikutana bila lugha ambayo wanaielewa, lugha ambayo wanaijua, basi inakuwa ni tatizo, watakwama. Hivo, tutumie lugha ambazo tunazielewa, lugha tunazipenda, lugha tunazithamini, ili kuweza kuafikiana. Na Kiswahili kimependekezwa sana kama lugha moja ambayo inaweza kuleta maafikiano na upatanishi katika jamii. Na imekuwa ni swala ambalo limezungumziwa tangu Afrika ijinyakulie uhuru. Na wale watu mashuhuri ambao wamezungumzia hili jambo ni kama mwandishi mwenye sifa Wole Soyinka, miaka ya 90 na 72,
alisema lugha ya Kiswahili iwe lugha ya Afrika. Kunao pia waandishi mashuhuri wenye sifa kama Ngugi wa Thiong'o ambaye pia anashughulikia haya masuala ya kuzipa lugha za asilia kipaumbele. Na pia tunajua hayati Profesa Wangari Maathai alikuwa pia anatilia maanani utumizi wa lugha zetu za kiasili. Hivyo nashukuru sana kwa hii fursa na nitaweka kikomo hapo. Asante sana. Asante sana Jane. Tumeshukuru kwa hayo maelezo ambayo umeweza kutupatia kuhusu mambo ya mapatanishi. Kufikia sasa nitaweza kupatia Wangari nafasi ya kuweza kuzungumza nasi alafu tutaweza kuendelea. Wangari? Wangari, karibu. Asante sana kwa fursa hii na ningependa sana kumshukuru ambaye tunamuita mediator ama mzungumzaji wetu wa leo ambaye alikuwa ni mediator ama mpatanishi mteule Bi Jane Amiri. So kwa niaba ya washiriki wa Wasilian Hub Mediators, ningependa kuchukua fursa hii kutoa shukrani za dhati kwako mzungumzaji wetu wa leo kwa lugha ya Kiswahili ambaye ni Bi Jane Amiri, mpatanishi, kwa mwongozo wako mwema. Asante sana. Pia kwako msimamizi wa gumzo hii ya leo, mpatanishi mteule ambaye ni mediator Sarah Ater. Asante sana pia. Kwa majina naitwa Wangari Kabiru na majukumu yangu ni kushughulikia mwongozo wa Wasilian Hub Mediators. Mazungumzo haya kwa lugha tunazozipenda, kuelewa vyema na kujiamini yatawezesha jamii ya Kenya kuelewa juu ya kazi ya mpatanishi mteule, yaani tunamuita mediator. Wapatanishi hawa wamejitolea kushiriki na vikundi vya jamii katika makanisa, katika machama, katika familia. Kwa hivyo unaweza kuwakaribisha na wataweza kushiriki na kikundi ambacho uko nacho ili kueleza zaidi juu ya kazi ya mpatanishi mteule katika kaunti zote ambazo tuko nazo 47 hapa Kenya. Shukrani zangu tena kwa washiriki wote. Hadi wakati mwingine tutakapoweza kusalimiana tena, Bwana Mungu awabariki. Na sasa tumefika kilele cha shughuli ya leo na tutaungana pamoja kwa wimbo wa taifa. Kwa hivyo tunasema mwenzangu, tuwasiliane kwa lugha ambayo tunaipenda, lugha tunayoielewa vyema na kujiamini. Mungu awabariki. Ni kwako. Shukrani. Ni kwako Bi Sarah Ater. Asante. Asante sana. Tutaweza kuimba pamoja. Hatutaimba. Tutaweza kutamka maneno ya wimbo wetu wa taifa kwa Kiswahili. Nitaweza kuongoza. Ee Mungu, nguvu yetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, raha tukae na ndugu, raha na ustawi. Asanteni sana. Tutaweza ku
tumeweza kufika mwisho kufikia sasa. Ningeomba tuweze kupiga picha pamoja halafu tutaweza kumalizia. Naomba tuweze kuweka tabasamu katika nyuso zetu. Yangu iko sawa.